That's it, bro. Thank you.
kesha silo hali kaza ndukusumbwa zokensu zito zizi lo pe wadu ya chef ka uba kapela swami ni ka ese zambo zizi wale prepare ko ko kiri mara ali bali Thank you.
Drugi. Izo masibali ya uchavanu
wazirenge hemihonwe miili shaka mjua uyauka eleza hola mjiboli la hemba damlesi ya chaharmule da hola inyasema ya chayasaya ya lela ya hishimiwa nema simechiwa he vahela wa hishimu ahati nuru harmule da hola inyasema nade mzee wa hatu Muhammad Ali Mziba pesa Gambona wangu wansigi sabana. Woi doktori peni mani. Goba funi mami. Woi doktori nusa peni mani. Goba funi mangu. Nano wanyanya, stufu, fahadi. Wajabanu hoji mlifu hao. Nashimechi wao ngebanu, papa sali. Basikwazi watukufu. Hamane namna msichu wao harumene dahona inyasema. Esa hama arjo zamba. Esa tsuzijawe kamwa benze. Sha usiku hamane o. Wajibu. Rifungue mbada isilamu wa isilamu munidaho. Namadi Musa. Wai Musa Habudu. Na Ibrahim Ibrahim wa Ibrahim Abdala yoyo mtosha. Kozi watukufu. Izo masibali ya zilinga na nani? Rimregeni, heni honeni hili. Garumba ungu, rike wazima sinani. Hata, po wakati ikaya hulu wabira hamade mzee ya kuda huni huu. Yala wa insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatiha kwesi. Amin. Allahumma sahilana bima nurid wa najina mimma nahaf bifadlika ya latif. Allahumma sahilana bima nurid wa najina mimma nahaf bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hatende ngarjomu mangari ya Muhammad Ali Mziba. Tijoba mnyezi mungu. Mada marikati vanu hausilamu. Kritzahe fatiha. Yahema zisilamu. Wahafa onti pia. Wamejamwe mbaba. Rakandasina ae ya tende ngarjomu mangari ya kamu wabenze. Muhammad Ali Mziba kwezi. Kariko fatiha rinikwe duha. Yaladhi mkwezi ya hemba bazae. Mwana hatu wei kamu wabenze. Asante marahe. آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت خير المغضوب عليهم ولا الضالين. إيش شوبلو أبو كويس آمين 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 قبل برم رحم كم غاب ما تم ما تم توقف سيتي اكو Thank you.
Thank you.
Mama!
Salama. Makatianu ngarenda oha himana mingalchamba woi habibu wa sufamze ikao sikwaleo bakaube hwa yondume ena ebinti wahahe woi ngalchamba bibi ilham habib bibi ilham Muhammad alimzimba ikao makatianu wazazi wa bibi harus ngalchamba bibi ilham wenda ho ohanduza ili wende wa fereshia ni wazima inhumda haruma umra ya wa msangani ngamu nao ukana mdu yangali ya eze sura za huwa zizizima furaha na furaha furaha upandu wa mwanaika ho wazizima furaha na dhahabu upandu wa mwana na mwishia ukana usiku wa leo furaha na uonandro furaha na uonandro iba leo wazazi wa bibi harusi ngwa mwakade na mwishia ukana usiku wa leo una furaha na raha I'm going to go to the house. Ngamona rimeme na ukana usiku leo tarehe 10 na raru ya utu bani kaya ho yenrume ya bwana habib wasufamse yendile adene le bintla habib imam I'm going to go to the house. Inu bien marsu suis ka hatso ka utsinza ya jazo ne machokwa machu Yeah.
Wasikwa leo rimambiane ukana tare kuminandaru Kaya oo Inudondo denrume ya bwana Habibu Asufa mzee Daniel bintila Joka bintila Harusilahi Na Bibi Ilham Na zinupi ya yuzo mziwana oo hundu handuza Habibu Asufa mzee Ikaunga chunda oo hunu ikoni jabal Gamona wena mnaika odo wazaze wazizima furahana raha Yeta mzaza Habibu Asufa mzee yenonga we mkade Leo haruma mrewa msangani wazizi mafuraha Haruma mrewa msangani Kuhanduza Habibu Asufa mzee Leo wazizi mafuraha Thank you.